Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa uweza wake, kwa maana yeye ni mwaminifu, yeye ni mkuu, anaweza yote na ametutendea, na naamini amekutendea uko mzima katika jioni hii ya leo. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia jumbe mbalimbali ambazo ninafundisha. Lakini usisahau kusubscribe, lakini pia na kushare ili wengine waweze kupata ujumbe ambao utafanya roho zao zipate kupona. Na kwa namna hiyo unakuwa unashiriki pamoja nami katika kuhubiri neno la Mungu ili kwamba liwafikie wengi, lakini pia wapate kuponywa mioyo yao. Unaweza ukashare, ukachukua link ya video husika, hata ukaweka kwenye status yako ili kwamba wengine wapate nao kujifunza kile ambacho umejifunza. Siku ya leo nina ujumbe ambao unasema hili nililo nalo kwa wanadamu haliwezekani, ila kwa Mungu linawezekana. Ndivyo ambavyo unapaswa kusema, ndugu msikilizaji wangu, kwamba hili nililo nalo kwa wanadamu haliwezekani, ila kwa Mungu linawezekana. Inawezekana kuna jambo unalo, jambo ambalo linasumbua akili yako, jambo ambalo linakusumbua, unajaribu kuangalia njia ambalo linaweza likatokea hilo jambo, lakini ukitazama na kufikiria huoni njia. Ukijaribu kuangalia unaona muda unaenda, lakini jambo lako halijafanikiwa. Na hili ujumbe huu wa leo ni kwa ajili ya kukutia nguvu, ni kwa ajili ya kukuimarisha roho yako, uendelee kusonga mbele, usikate tamaa. Na nitakapokuwa nimeendelea na ujumbe huu, hapo mbele nitasema na ushuhuda wa mtu mmoja ambaye amekaa kwa muda mrefu akiwa na jambo ambalo kwa wanadamu limeshindikana, lakini kwa Mungu, kwa taarifa nilizozipata ni kwamba kwa Mungu limewezekana. Kwa hiyo unapojifunza ujumbe huu, jitamkie jambo lolote ambalo unalo kwenye maisha yako. Inawezekana linahusiana na elimu, inawezekana unatafuta kazi, umetafuta kazi lakini hujapata. Inawezekana unatafuta mke wa kuoa hujapata. Inawezekana unatamani kujenga nyumba lakini haujafanikiwa. Inawezekana unatamani kununua gari hujafanikiwa. Inawezekana kuna kitu unatamani kwenye maisha yako lakini bado hujafanikiwa. Sasa hicho kitu ambacho hujafanikiwa ndicho ambacho napaswa kusema hili nililo nalo kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Unaona? Kwa hiyo pengine kuna ugonjwa ambao unakusumbua kwa muda mrefu, umekwenda hospitali lakini haijawezekana, lakini ni wakati wako kusema hili nililo nalo, ugonjwa nilio nao kwa wanadamu hauwezekani, lakini kwa Mungu unawezekana. Nitaenda kusoma Biblia katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 26. Na baada ya hapo, baada ya kusoma, nitaomba Mungu. Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 26, 19 mstari ule wa 26. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia jumbe hizi. Naamini kwamba zinakutia nguvu na zinakuimarisha katika safari hii ya wokovu. Mathayo sura ya 19 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hili haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Unaona? Kuna mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani,
Kwa akili za kibinadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa nini kwa Mungu yanawezekana? Kwa Mungu yanawezekana kwa sababu Mungu yeye ana uwezo wote. Mungu ana uwezo wote. Katika jambo ambalo uko nalo, inawezekana unatamani kumiliki shule, inawezekana unatamani kufanya jambo fulani ambalo kwenye hisia zako unaona ukilifanya hilo utafurahi sana. Sasa kuna wakati kwa akili za kibinadamu inawezekana ilisiwezekane, lakini unapaswa kumkabidhi Mungu, unapaswa kumtegemea Mungu, unapaswa kumtumaini Mungu na kusema huyu Mungu ninayemtumaini najua anaweza, kwa sababu Mungu ana uwezo wote. Naona Mungu ana uwezo wote, ana uwezo wote. Inawezekana kuna rafiki yako anapitia jambo ambalo ametembea hospitalini, ametembea kila mahali, lakini haijawezekana. Lakini bado asikate tamaa, bado aendelee kujitamkia kwamba hili nililo nalo kwa wanadamu haliwezekani, bali kwa Mungu linawezekana. Kwa Mungu linawezekana. Lolote ambalo unapitia, lolote ambalo uko nalo katika maisha yako, inawezekana wanadamu wamepambana kwa kila namna lakini wameshindwa. Inawezekana wamejaribu kwa kila namna wameshindwa, lakini nikuambie kwamba jitamkie kwamba hili nililo nalo kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Niende kuomba Mungu na baada ya hapo nipate kuendelea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema na uweza na nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku hii ya leo, ambapo Bwana umenipa neema ya kusema maneno haya mbele za watu wako. Bwana, naomba yapate kusikika na yapate kutimia, kama ambavyo ulisoma chuo cha nabii ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hayo maneno yakatimia masikioni mwao. Hata neno hili Mungu naomba litimie masikioni mwa huyu msikilizaji ambaye pengine anapitia magonjwa, pengine anapitia kukataliwa, anapitia taabu za kila namna. Lipate kutimia na kumtia nguvu ili apate kusonga mbele katika safari, kama Ayubu ambavyo akina Shikenazi na wengine ambao walikuwa wamemtembelea walikuwa na maneno ya kumkatisha tamaa, lakini hakukata tamaa, hata akafikia hatua ya kuambia, sikilizeni niwaambie, hata mwili wangu japo haribika, lakini najua ya kwamba nikifa hata mwili wangu kiume haribika, lakini bado nitamuona Mungu. Yesu, naomba hata mtu huyu Bwana atiwe nguvu ili asonge mbele, licha ya maneno ambayo anakutana nayo kutoka kwa marafiki zake, kutoka kwa majirani zake, kutoka kwa ndugu zake. Pengine wengine wanasema we hautazaa, wengine wanasema unajaza choo, wengine wanasema maneno ya kila namna, lakini Mungu naomba sasa uonekane kwenye maisha yake, umtie nguvu, asiwe mnyonge tena, asiwe dhaifu tena, asijione hafai, bali ajione anafaa, kwa utukufu wa jina lako Mungu aliye hai. Amen. Amen. Naomba sasa tupate kuendelea. Roho Mtakatifu yuko pamoja nami na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nawe kama utasikiliza kwa umakini ujumbe huu na utajifunza kwa umakini. Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nawe na atakutia nguvu na atakusaidia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Sasa kwa kuwa kwa Mungu yanawezekana, kuna mambo ambayo unatakiwa uyachukulie hatua. Mambo ambayo unatakiwa uyachukulie hatua kwa huyu Mungu ambaye anaweza yale ambayo kwa kibinadamu hayawezekani. Kwanza, kabla hatujaendelea kwenye mambo ambayo unapaswa kuyachukulia hatua ili kwamba yale ambayo yameshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yawezekane, nipate kukuambia kisa kimoja cha mama mmoja ambaye tunamsoma katika Biblia, ya kwamba palikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12. Alikuwa anatokwa damu katika sehemu za asili kwa muda wa miaka 12. Maana ilikuwa ni bleeding, unstoppable bleeding. Unaona, huyu mama alitembea kwa matabibu wengi,
alikwenda kwa matabibu wengi, ndugu zake waliuza vitu alivyokuwa navyo, wakampeleka huku na huku, lakini hakuweza kupata msaada. Lakini siku moja akawa amesikia habari za Yesu, ya kwamba Yesu anaponya maradhi ya kila aina. Ukisoma ile Mathayo sura ya 9 mstari kuanzia wa 35, anasema Yesu alikuwa akitembea mjini na vijijini akiponya maradhi ya kila aina, akiponya udhaifu wa kila aina. Na ndio maana nimesema yale unapaswa kujinenea kwamba hili nililo nalo kwa wanadamu haliwezekani, ila kwa Mungu linawezekana. Na kusema ugonjwa huu nilio nao kwa wanadamu hauwezekani, kwa Mungu unawezekana kupona. Yani ugonjwa wote, inawezekana ni ukimwi, inawezekana ni kansa, inawezekana ni vidonda vya tumbo, kila namna, inawezekana ni kisukari, inawezekana ni pressure. Wewe sema tu ya kwamba hili ugonjwa huu nilio nao kwa wanadamu hauwezekani, lakini kwa nguvu za Mungu unawezekana. Hakuna jambo Mungu ambalo haliwezi. Mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Katika mtiririko wa mafundisho haya nitakuja kufundisha siku moja, Mungu akinipa neema na kibali cha kukufundisha ujumbe ambao unasema maombi ili yalete matokeo lazima yaambatane na imani thabiti. Nitakuja kufundisha siku moja huu ujumbe, naamini Mungu atanipa kibali kwa wakati wake ambao utakuwa umetarajia, ambaye atakuwa ametarajia ukutane na ujumbe huu ili upate kukutia nguvu. Sasa tuendelee. Huyu mama waliuza vitu alivyo navyo, lakini hakuweza kupona. Lakini siku moja alisikia Yesu ya kwamba anaponya, ya kwamba Yesu anaponya. Aliposikia Yesu anaponya, aliamzimia moyoni mwake akisema, nitaenda kwa Yesu, I will go to Jesus, na nitagusa pindo lake, na nikishagusa pindo la Yesu nitapona. Huyu mama alienda akafika katika mkutano, akagusa pindo la Yesu, na alipogusa pindo la Yesu alipona saa ile ile. Alipopona, Yesu aligundua kwamba kuna mtu amemgusa, na akauliza, kuna mtu amenigusa? Ni nani amenigusa? Lakini akienda Petro akamwambia Yesu, mbona watu wanakuzonga-zonga, ni wengi wanakugusa, nawe wasema nani aliyekugusa? Akasema no, kuna mtu amenigusa kwa mguso wa tofauti. Maana yake huyu mama alikwenda na imani ya kutokukata tamaa, alikwenda na imani ya kutokuwa na mashaka, alienda na imani ya ujasiri. Ukienda mbele za Mungu na imani ya ujasiri na kusema hili nililo nalo kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwako Mungu linawezekana. Nimekuja kwako Mungu, naamini jambo hili linawezekana. Hili nililo nalo linawezekana kwa nguvu zako. Hakika Mungu akiangalia imani yako, lile jambo analiondoa na unabaki salama. Unabaki ni historia ya kwamba nilikuwa hivi, ya kwamba nilikuwa hivi, ya kwamba nilikuwa na vidonda vya tumbo, ya kwamba nilikuwa na pressure, ya kwamba nilikuwa na kisukari, lakini Mungu ameniponya, ya kwamba nilikuwa naonewa na nguvu za giza, lakini sasa niko huru, nalala salama, nalala kwa uhuru, nalala vizuri, hata siteswi tena na nguvu za giza. Oh, haleluya. Ukiamini moyoni mwako ya kwamba ulilo nalo, shida ulio nayo kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana, na ukimkabidhi Mungu anaweza kabisa. Mungu ambaye aliweza kwa huyu mama anaweza na kwako pia. Haleluya. Ili kwamba Mungu aweze lile ambalo limeshindikana kwa wanadamu ndani yako, ugonjwa, ili Mungu aponye ugonjwa ule ambao wanadamu wameshindwa kuuponya, lazima uchukue hatua hizi. Ili kwamba ule utasa ulio nao Mungu apate kuponya, lazima uchukue hatua hizi. Ili kwamba kule kutafuta kazi ulikosota, unaenda huku na huku, kazi hakuna, Mungu aweze sasa kuweka kazi, kuleta kazi, upate ajira. Ili uweze kupata ajira, lazima ufate hatua hii. Jambo la kwanza, mtumaini Mungu. Tumaini Mungu. Tumaini Mungu.
tumaini. Weka tumaini lako kwa Mungu, weka tumaini lako kwa Mungu. Nitasoma kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 118 na ule mstari wa 8. Zaburi 118 mstari wa 8 na ule wa 9. Neno la Mungu linasema, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Tarudia. Mstari wa 8 unasema, Zaburi 118 mstari wa 8 inasema, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Na mstari wa 9 unasema, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Sasa ili kwamba uweze kupona ugonjwa ulionao, ili uweze kupona hicho kisukari, ili uweze kupona hivyo vidonda vya tumbo, ili uweze kupona hiyo pressure, ili uweze kupona hiyo HIV, acha kuwatumainia wanadamu. Mtumainie Mungu aliye juu. Mtumainie Mungu aliyekuumba. Mtumainie Mungu aliyekuumba. Hakika Mungu atatenda jambo katika maisha yako. Naomba nikimbie mara moja nisome Isaya sura ile ya Isaya sura ya 60 na kama sikosei, Isaya sura ile ya 60 na okay, Isaya 60. Kuna andiko hapa nafikiri lakini ni andiko linazungumzia ya kwamba Mungu ametuumba. Mungu ametuumba sisi tu udongo, lakini Mungu ametuumba. Sasa jambo nalotaka kukwambia, kama Mungu amekuumba, ni jambo gani ambalo hawezi? Jambo gani ambalo Mungu hawezi? Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Yote kwa Mungu yanawezekana. Ugonjwa ulio nao unawezekana kupona. Haijalishi ni ukimwi, haijalishi ni nini, lakini ambacho unapaswa kuamini moyoni mwako ni kwamba Mungu anaweza kuponya. Isaya 64 mstari ule wa 8. Isaya 64 mstari wa 8. Biblia inasema, lakini sasa Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu. Sisi sote tu kazi ya mikono yako. Sisi sote tu kazi ya mikono ya Mungu. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa mfano, ukiwa umetengeneza meza, umechukua mbao, kazilanda, ukatengeneza meza. Ile meza ikiharibika, unaweza tena ukairipea. Unaweza tena ukaitengeneza. Kadhalika Mungu huyu ambaye ametuumba, sisi tu kazi ya mikono yake. Ametuumba kwa mikono yake. Amekuumba kwa mkono wake. Ukimkimbilia, ukituweka tumaini kwake, ukasema Mungu, nina pressure hii kwa wanadamu imeshindikana, lakini naamini kwako Mungu inawezekana. Hakika Mungu akiangalia uthabiti wa imani yako, yeye ambaye amekufinyanga, yeye ambaye amekufanya kwa mikono yake, amekuumba, ukasema Mungu, afya yangu imeharibika kwa ugonjwa wa pressure, imeharibika kwa ugonjwa wa kisukari, imeharibika kwa ugonjwa wa HIV, imeharibika kwa ugonjwa wa vidonda vya tumbo, imeharibika kwa magonjwa makubwa ambayo wanadamu hawawezi, pengine ni kansa, ya kwamba Mungu kwa wanadamu yashindikana, lakini naamini kwako inawezekana. Hakika Mungu atasimama na kuingilia kati changamoto ya kiafya ulio nayo. Inawezekana ni utasa. Mungu ataingilia kati utasa ulio nao. Atatengeneza tumbo la uzazi. Inawezekana limeharibika. Atatengeneza tumbo la uzazi. Atalifinyanga upya tena, na hatimaye utazaa mtoto. Na hatimaye utapona ugonjwa wako. Na hatimaye kisukari kitakuachia. Na hatimaye pressure itakuachia. Na hatimaye
vidonda vya tumbo vinakuachia, hatimaye changamoto ulio nayo inakuachia, maana Mungu ni muweza. Mungu hawezi kusema uongo. Kila neno Mungu alilosema ni kweli na lazima litatimia. Amini hivyo kwamba Mungu anaweza kila jambo kwenye maisha yako, lile ambalo wanadamu wameshindwa, lakini yeye analiweza. Jambo la kwanza nimesema, mtumaini Mungu. Weka tumaini lako katika Mungu. Kama nilivyosoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 118 na ule mstari wa 8. Zaburi 118 mstari wa 8, ambapo ninaenda kurudia kwamba neno la Mungu linasema, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Kwenye shida yako, kwenye ugonjwa wako, acha kuwakimbilia wanadamu. Mkimbilie Bwana na uweke tumaini kwa Bwana. Mungu atatenda jambo katika maisha yako. Mungu atakuponya, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, Mungu atakulinda katika jambo lako lolote. Acha kuwakimbilia wanadamu, weka tumaini kwa Mungu. Haleluya. Lakini pia wakati umeweka tumaini lako kwa Mungu, wakati umeweka tumaini lako kwa Mungu, hili jambo linatokea. Yeremia 17 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kumbe ukiweka tumaini kwa Bwana, ukiweka tumaini kwa Mungu, ukiweka tumaini kwa Mungu, analeta baraka ya uzima. Kama nilivyokufundisha, kama nilivyosema ya kwamba tayari ukiweka tumaini lako kwa Mungu, kisukari kinakuachilia, presha inakuachilia, vidonda vya tumbo vinakuachilia. Kwa nini? Kwa sababu umeweka tumaini kwa Bwana. Kuna wengine leo wanadanganywa na manabii wa uongo, wanaweka tumaini lao kwenye mafuta ya upako. Inawezekana una changamoto ya kulewa, una changamoto ya kunywa pombe, unatamani kuacha lakini imeshindikana. Lakini weka tumaini kwa Mungu. Mungu ataondoa kiu ya pombe ndani yako. Inawezekana unatamani kuacha uchawi lakini haiwezekani. Na ni kweli, kwa kibinadamu haiwezekani kuacha uchawi, lakini Mungu anaweza. Weka tumaini kwa Mungu, naye Mungu ataweza. Amebarikiwa mtu ambaye anamtegemea Bwana, na Bwana ni tumaini lake. Mtegemee Bwana, usitegemee wanadamu. Biblia katika Mhubiri nasema, amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini huku inasema, amebarikiwa mtu yule ambaye ameweka tumaini lake kwa Bwana. Amebarikiwa, amepata baraka ya uzima. Utapata baraka ya afya, utapata baraka ya chochote ambacho unahitaji. Pengine ni baraka ya mtoto. Ukiweka tumaini lako kwa Mungu, Mungu atakupa baraka ya mtoto, atakupa baraka ya afya, kwa sababu umeweka tumaini kwake. Umeweka tumaini kwa wanadamu kwa muda mrefu, lakini haujaweza. Umeweka tumaini ili upate kazi, lakini haijawezekana. Umeweka tumaini kwa wanadamu ili upate biashara, lakini haijawezekana. Umeweka tumaini kwa wanadamu ili ufanikiwe katika maisha yako, lakini haijawezekana. Leo weka tumaini lako kwa Mungu. Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, naye Bwana ni tumaini lake. Huyo mtu amebarikiwa. Hebu kuanzia leo uwe ni wewe ambaye utabarikiwa, uwe ni wewe ambaye utabarikiwa. Uwe ni wewe ambao utabarikiwa, uwe ni wewe ambao utabarikiwa, uwe ni wewe ambao utabarikiwa. Baada ya kuweka tumaini lako kwa Bwana, baada ya kumtegemea Bwana, uwe ni wewe kuanzia leo, uwe ni wewe kuanzia leo. Hebu jinenee na kusema, niwe mimi kuanzia leo, niwe mtu ambaye nimebarikiwa. Ninakukimbilia Bwana, ninakutumaini Bwana, naweka tegemeo langu kwako. Niwe mimi ambaye niwe mimi sasa ambaye nabarikiwa, kama neno lako
inasema ya kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana na tumaini, na Bwana ndiye tumaini lake. Sasa jinenee kwako ya kwamba katika ugonjwa huu na sasa nimepona kwa sababu nimemtegemea Bwana na nimeweka tumaini langu kwa Bwana. Katika shida niliyo nayo nimemtegemea Bwana na nimeweka tumaini langu kwa Bwana ya kwamba ndiye anaweza kuniponya, na hakika Mungu atakuponya kwa imani. Ukiweka imani yako, Mungu hakika atakuponya. Haleluya. Mathayo sura ile ya 29, sura 29 mstari wa 25, nitaenda kumalizia hapo. Mathayo 29 mstari ule wa 25. Mathayo 29 mstari ule wa nimekosea kunoti, lakini tu nikwambia ya kwamba Mungu kimtumaini ataleta baraka katika maisha yako. Kimtumaini Mungu ataleta baraka katika maisha yako. Na sasa nikuombee, nipate kuomba pamoja nawe. Weka imani kwa Mungu. Mungu atakuponya na Mungu atakutetea. Baba, katika jina la Yesu, asante, wewe ni Mungu mkuu. Asante, wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Simba wa kabila la Yuda. Bwana mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, una nguvu. Katika jina la Yesu, Bwana mtakatifu, nguvu zako naomba Baba ziingie ndani ya mtu huyu ambaye anasikia ujumbe huu, changamoto alionayo Baba, akishaweka tumaini kwako na tegemeo kwako ya kwamba wewe ndiye unaweza, naomba umponye sasa. Uponyaji uingie ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ya pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mtakatifu, ugonjwa alionao, kisukari, pressure, vidonda vya tumbo, kwa jina la Yesu, HIV, kwa jina la Yesu imwachilie sasa. Uponyaji uingie ndani yake. Damu yako Yesu naomba ingie ndani yake na kutengeneza upya mahali palipoharibika, maana yeye pia ni kazi ya mikono yako. Unaweza kutengeneza kama ulivyomwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, kaangalia mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, naomba finyanga afya iliyoharibika, finyanga maisha yaliyoharibika kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anakufinyanga sasa kwa damu yake. Yesu kwa damu yake anakufinyanga na kukutengeneza upya na kwa mtu mpya. Haleluya. Utukufu wa Bwana, Mungu wangu na Baba yangu, unatenda kazi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana mtakatifu uliye mwema. Amen.